nyumba yake. I think ni kama anatoka. Oho, baba ametoka. Sitaki kuenda kukimbizana pale, kuna mtu atatuchukulia video. Let's concentrate kuona nyumba, wale ambao hawajaweza kuona. Baba ashatoka. Na hii ndio nyumba ya Pastor Ezekiel. It's a mansion. Yes, hiyo jina jamani. It's very beautiful manze. Hakuna binadamu hawezi taka kukaa na nyumba kama hii. You can imagine guys, the sweetest thing money can do. Money is good. Never let anybody lie to you that money is not good. Guys, money is everything. Without money, hakuna mahali utaenda jamani. Money is everything. Money is good. Money is so sweet. Huh? Ametoka, mnaona? Mnaone ni? Hii ni headquarter ya New Life Church. Okay, ni sawa. Ende ukatuonyesha baba. Baba ashatoka, sitaki nienda kukimbizana pale. But let me try and see kama tutamanage. Anaenda kanisa. Let's try and see. Kama wanaenda kanisa, we are going there, but we don't know. So let's keep on following. So guys, they are going out. Wacha tusimame hapa. Nasikia mara wanasema kanisa, mara sijui wapi. So, let's try and see. Nitoka na huko juu. Wacha tuone wataingia wapi. Don! Wewe ni mbaya. Kwenda, tunakuja hivi. So, wacha waende hivyo, tutatoka nyuma pole pole. You can imagine guys what we go through. Itabidi tumenua gari jamani. Wacha tutoke hivi pole pole na wao.